I will be your hero, baby. I'll stay by you forever. Guys, welcome back to my YouTube channel. This is your girl Kamacha. Kama kawaida, lazima niwafurahishe niwachekeshe. Hamjambo, natumai mko fiti. Mimi niko poa. Wale wenye ambao mlikuwa mnaimbiwaga wakawimbo buna kuna nyambo alikuwa anaimbiwa wakawimbo I will be your hero baby. Hey, mimi by the way, siwezi wadanganya. Sasa nimwambie hii ukweli moja kabisa, who is Kamacha. Mimi by the way, mimi kivu yangu, guys, kivu yangu, mimi siwezi imbia mtu hiyo kawimbo at I will be your hero. Mi ya wimbo baidhe hata siimbangi. Sahi ndio nimeikumbuka, nikaanza kuimba. But hiyo imbo mimi siimbangi na sitaimbia mtu. Just imagine, na venye mimi ni muoga. Kama naonaga tu paya na natoroka na mende. Hata mshale yenyewe siwezi chika, hata sijui mshale venye nafanywanga. Alafu sasa nianze kuambia mtu ati I will be your hero. Eh, kitunguu nayo. Mshale jikoni, naika mshale jikoni, kai kitunguu. Hebu ni kitunguu kando, we. Aka kitunguu kwani kako aje? Hebu ni washa uso. Ai. Kitunguu kwani? Ati I will be your hero, baby. Ai, kwani? Hey guys, hii kitunguu nikame buni ifunikie. We, ena nifanya aje sasa? I will kiss away the pain. I will stay by you forever. Guys, nimekaa tu hivi nikakumbuka hizo wimbo venye ambavyo nilikuwa high school, venye nilikuwa naimbiwa na mtu alikuwa yeye anakuahidi tu. Sasa nimekaa tu hivi nikajiuliza, kwani mapenzi kama hiyo bado iko? Mimi by the way siwezi danganya, mimi siwezi kuwa hero ya mtu juu. Sasa nitakuwaje hero ya mtu? Nimekuambia hata mshale peke yake. Sijui hata venye na inayekwanga hiyo nini. Sasa nitakuwaje hero ya mtu? Kama panya na mende. Nikizona mbele yangu mimi huyo mbio. Halafu sasa nianza kudanganya mtu mtoto wa mtu ati nitakuwa hero wake. Nitakuwa je hero kama ninaogopa mende na panya? Sasa mimi nakwambia ninaweza kuwa hero peke yake kwa watoto wangu. Hiyo nayo kwa watoto wangu naweza kuwa hero kwa watoto wangu. Lakini sasa kwa mtu mwingine aje sasa? Mimi nitaondokea hiyo bunduki yoli sasa ikuchike. Mimi nitaondoka. Kwani ni kesho? Hey guys, karibuni katika channel ya Kamacha and Mama Gift. Kama kawaida, lazima ni wabambe, lazima ni wafurahishe. Hey guys, mimi niko poa, niko fiti. Ambia kibeti hatujatoka kwa shingo. Kibeti hatujatoka kwa shingo na niko jikoni. Yaani natoka chakula kangu tu kajioni peke yangu. Nina prepare matawi ya maragwe. Mimi nakulanga, niliwaambia mimi nakulanga natural food. Ninachemsha matawi ya maragwe, nikalange, nikule na kaugali kangu at least nisikie. Manza nimetoka kupeleka watoi shule. Ya, sasa I'm now free woman. Sasa niko kwa nyumba tu hapa. Msichana wangu wa kazi. Sasa nimemwambia chatu nijitengenezee kasapa kangu. Hello guys, natumani mko poa, mimi niko fiti. Nimewambia tu, hakuna ya tudanganyane, mimi nimewambia ukweli wangu, siwezi ambia mtu ati I will be your hero baby. Hata hiyo wimbo, imagine, sijui nimeikumbuka aje. Mimi hizo wimbo simbiangi mtu. Simbiangi mtu. Mimi nawambia ukweli. Mimi, na niwaulize wale madem wenye wote kwa wanaendanga, mnafulia boyfriend nguo. Yaani unamfulia nguo, unatandika kitanda, alafu hiyo blanket unaikunja in design pale inajichora heart, eh? Inajichora love. Mshenena imekuwa mingi na napika. Sasa unatengeneza hiyo kitanda, yani nakwambia unaosha nyumba, eh? Unapanguza hiyo veranda. Yaani nakwambia, alafu sasa unajua hiyo ndio ilikuwa ya weekend peke yake. Sasa ndio nimepata nafasi naenda kwa boyfriend. Na yeye mtu anafanyia hizo vitu zote at the end of the day atakuoa.
Kwani bado mimi na kwani bado muko kama unajua bado uko hivyo unaonena kwa boyfriend unampikia unafanya usafi. Unajua wewe ni Saturday eh walikuwa wanaenda tunaenda Saturday. Tulikuwa tunaenda Saturday. Sasa ndio umeenda kwa boyfriend. Yaani ndio unasugua hiyo nyumba. Unasugua sio slippers zake zinakaa kama zilizotoka kwa duka tena. Yaani unaingia chini ya kitanda. Hiyo kitanda alafu unaitandika, eh? Alafu unaweka ka design kingine kenye ai hiyo. Hebu nicheke, hebu nimaulize. Hiyo bado inafanyikanga? Hmm? Mimi saizi mimi naona mapenzi ya saida mtu akienda kwa mtu atapikangi, nipeleke out ni kule. Hata ikiwezekana unaweza oshwa mguu. Naweza oshwa. Sio ile nyamba mlikuanga na yaki na tulikuanga wa mafala. Yeye tulikuanga yani na sasa hiyo imagine mtoto wa Mungu hata atakuoa, hata atatai kujua maembe. Nyamjui venye. Hamjui venye tulitumika. Kama nyamu kutumika, wewe mimi nilitumika manze. Mimi nakumbuka vizuri sana venye nilitumika hiyo wakati. Eh? Mimi najua mwanzo kujua. Kila kia mkumbuki, mnakumbuka vizuri sana. Useme ukweli. Mnakumbuka vizuri sana kama mimi nilitumika, pia yinyi mlitumika. Hmm? Yaani unaingia kwa nyumba ya boyfriend. Yaani unapanguza paka semiti inaanza kaa hivi. Sufuria ulikuwa unasugua zinakaa hivi. Hmm? Na ni siku moja umeenda huko. Tena wiki ijayo. Hmm? Sasa hiyo mtu amekuahidi vitu za stories za jaba pale zilikuanga mingi. Hmm? Sasa mimi nauliza, bado mnaendanga huko mnafanya hivyo? Mimi niliwacha hiyo tabia. Mimi naambia ukweli mimi niliwacha hiyo tabia. Mimi hizo tabia niliwacha kabisa. Sasa hii Sasa najua mnasema kama cha unachoma, wacha kwambia. Sasa ile najua mnasema ninachoma. Hm? Hapana, kama bado naendeleza kwa hivi nikujikumbusha tu nilikuwa nataka tu jikumbushe, mniambie bado mimi wangu bado ninaendanga. Yaani ai lakini siku hizi mambo yamebadilika. Anapata madam bwana. Anakwambia, mwanamke anaingia ndio huyu amekuja anakaa kwa kiti. Hata kitanda siku hizi wanaume ndio wamebaki kutengenezea wanawake vitanda. Kama jamuoa. Kama jamuoa raundi hakuna ati mwanamke atakuja kwa kutengenezea kitanda. Hata ukimaliza kulalia na kwambia na iwachanga hivyo venye iko. Hmm? Wacha venye tulikuwa wangu tu na ai nakwambia sasa hii mambo ilibadilika. Mambo ilibadilika. Sasa nataka tu compare your life ya zamani na saa hii tuone ni gani yenye ambao najua mtasema tu ya saa hii. Najua wanawake mtasema tu maisha ya saa hii na wanaume watasema ile ya zamani. Hey, juu wanaume wenyewe mlikuwa mnatubeba ufala hata nyinyi. Hey, mlikuwa mnatubeba ufala manze. Hai. Sasa mlikuwa mnatubeba ufala sana. Yaani unaenda tu unafua. Yaani wali nyewe tu hiyo wakati ilikuwa ni mapenzi nafikiri ya kufua na yaani usafi. Nilitumika, mtu wenu nilitumika wakati huo. Nilitumika. Jamii niwaambie ukweli yangu. Mimi najua mimi si wadanganyangi. Mimi naambianga ukweli yangu. Mimi nimewaambia venye kulikuwa. Hiyo hasa ndio kulikuwa. Mimi nikatakata nyanya nikalange kamboga kangu. Kamboga kangu. Here is the tomatoes. Aha. Nimerudi tu bado nimerudi. Nimewauliza swali. Wale wanawake mlikuwa mnaenao kwa maboyfriend kitambo eh? Munafua, munatandika kitanda, munaosha veranda, unasugua hiyo choo. Yaani unaisugua inaanza kushine. Bado mko? Ah, tusidanganyane. Kama bado wewe uko, sema tu usiogope. Kama wewe bado uko, sema tu mimi bado by the way naendeleza tu hizo hata kama huyu mtu hajanioa naendanga kwake nafanya hivi na hivi. Hivi na hivi. Mm. Comment tu hapo, usiogope. Comment tu hapo. Mm. Usiogope, mimi naambia ukweli. Na by the way tatu niwaambie. Mnaona wanawake wa huyo wakati tulikuwa wazuri sana. Yaani ulikuwa unaingia kwa mtu bwana. Hmm?
Ani umefika kwako na mtu hajakwambia kuja nikuoe. Lakini kielele tulikuwa nao mingi. Sema ni kielele ama ni ujinga. Hata nilishindwa kuelewa. Anyway guys, comment tu pale. Elezea penye wewe ulikuwa ngo. Ulikuwa unasugua, sema tulikuwa nasugua kama cha. Wewe sema tu penye ulikuwa unafanya. Ninawapenda sana guys, by the way. Mimi ni mkule. I feel hungry guys. Make sure you like the video, subscribe, you share.